Nyar Muranga has a message for you. Ukienda Embu, which you're going to, right? You're on your way to Embu. Yes, I'll be going to. She says, pitisha mimi chips za Nairobi, hapa Muranga. Oh, nimpitisi Embu Muranga, Muranga. Muranga, tapita Muranga kweli. Unless ananingoja pale Kenol, eh? Unless to she should wait at Kenol to give her chips. The chips. Za Nairobi. Nasibu. Si haka nunuwe tu chips hapo Kenol jamani. Ama isi za Nairobi zenye zinapikwa na na nini, wanasema mafuta ya transformer. Okay. Now, let me demystify that lie. Okay. Unajua, sometimes unasikia mtu amepanda juu ya transformer, so stima imepotea, mtu amechota ile mafuta ya transformer. And so many people have actually been electrocuted. Wakiwa huko juu, wakiwa wanaiba mafuta ya transformer. Unanipata? And that's what I told Kenya Power. Ati hii mambo ya timu lika mwizi ni nini? Wacha tu mtu apigwe na stima juu ya transformer, apigwe picha, alafu kwa mwizi amemulikwa. Huyu alikuwa mwizi wa mafuta, ndio huyu amechomeka. Ama video itolewe kama anachomeka. Unanipata? Oh, but all this, yeah, in the name of kuchota ile mafuta, uende upike nayo chips. Do you get it? Yeah. Ati mtu anataka kurisk maisha yake. Yeah. Apande juu ya transformer. Ajue ni waya gani anataka kukata. Ndiyo chips yende hivi. Kwani mafuta gani hiyo? Kwani mafuta gani? Na lakini nasikia inatoa chips. Safi. Chips ambayo imepikwa na mafuta ya transformer. I hear it is so sweet and so nice. Do not try this at home. Nobody has confirmed that the chips, but the risk involved. You know, when I was growing up, transformer was a no-go soul, my friend. I'm telling you. Kulikuwa paka na picha fulani ya skeleton. Imeandikwa hatari. Ulikuwa na transformer unapitia paka ukumbuka. Unanipata? Because? It was bad. Yes. It was bad. You touch that thing. You pass around it, you are dead. You become a skeleton. You become a skeleton. But saisi, watu wanapanda tu paka juu yetu. Paka mimi hata siku najua matransformer kuna mafuta. Hata mimi. Nilikuwa tu najua ni mawaya imepita pale ndani. But somebody at Kenya Power must know. Kuna must mafuta. Know. Kuna mafuta pale ndani. Unanipata? Na ni waya gani ataingia pale akate to disconnect the whole transformer. Kwa sababu you can't just wake up at wewe umepanda huko juu umeenda. No, you can't. It's the Hot Breakfast with Jeff and Jelano.